Anasema taharatu najasati al-ainiya, namna ya kutoharisha najisi inayoonekana. Sawa? Isiyoonekana kule tumesema ni kuimwagia maji mara moja tu. Hii inayoonekana namna ya kutoharisha kwake. Anasema yughsalu mahaluha bilma, pataoshwa pahala penye najisi hiyo kwa kutumia maji, hata yazula atharu najasati, mpaka iondoke athari ya ile najisi. Sawa? Wala yadhuru baqa'u athari ta'assara zawaluhu. Sawa, haitodhuru kubakia kwa athari ambayo imekuwa ngumu kuondoka. Yani umeosha lakini athari bado ipo, imekuwa ngumu kuondoka. Anasema hii haidhuru. Madhali umeshaosha, sehemu nyingi ya athari imeondoka, ile iliyobaki imeshikilia sana, haiwezi kutoka, hii haina madhara. Si tumeelewana? Hiyo haina madhara. Kwa hiyo ni kuosha tu ile aini iondoke. Sawa, ikishaondoka ile aini, basi kile kilichokuwa kigumu kutoka hakina madhara. Lakini tukiigusa ipo, haipo. Sawa, lakini imebaki athari yake. Lakini hata tukiigusa ile athari, hiyo inakuwa haina madhara. Lakini mtu anatakiwa jitahidi aoshe, iondoke ile aini na athari iondoke. Ajitahidi kuosha kwa kiwango hicho. Ameosha, amesugua, ile athari bado ipo, basi sheria ikulazimishi mpaka uchane nguo yako. Sawa, hiyo athari itaenda inaondoka kadiri unavyoosha hiyo nguo. Itaenda inaondoka taratibu. Anasema, turudie tena hapo, yughsalu mahaluha bilma, pahala palipoingiwa na najisi ainia pataoshwa na maji, hata yazula atharu najasa, mpaka iondoke athari ya ile najisi. Wala yadhuru baqa'u athari ta'assara zawaluhu, wala yadhuru, hakuna madhara yoyote, baqa'u athari, kwa kubakia athari ya hiyo najisi, ta'assara, imekuwa ngumu, zawaluhu, kuondoka. Ta'assara, imekuwa ngumu, zawaluhu, kuondoka. Hiyo haidhuru. Taharatul khamr, tahara ya pombe. Tahara ya pombe. Anasema tatuhuru al-khamru idha sarat khallan binafsiha. Anasema pombe inakuwa tahara, tatuhuru al-khamru, pombe inakuwa tahara idha sarat, ikigeuka, khallan, kuwa siki, binafsiha, yenyewe. Sawa, sisi sio watu wa pombe, hatujui hata inapokuwa siki inakuwaje. Lakini ilikuwa pombe imewekwa kwenye chombo, na hizi ni pombe zile zinakamuliwa kwa matunda, sio hizi za sasa hivi zinazotoka kiwandani. Hiyo hata uiweke miaka miwili haigeuki kuwa siki. Sawa, zile zinazotengenezwa kwa matunda, ndizi, mahindi, mtama, ulezi, uelewe, mabibo. Sasa inatwaharika pombe idha sarati khallan, ikiwa geuka kuwa siki yenyewe, binafsiha, yenyewe. Sio uitoe upeleke juani ili iwe siki. Pale ulipoiweka yenyewe ikabadilika ikawa siki, basi itakuwa imetwaharika, itwi pombe tena, na utaruhusiwa kutumia. Madhali imegeuka yenyewe imekuwa siki, basi ishakuwa tahara. Taharatu jildil maitati, kutaharisha ngozi ya mzoga.
Tukisema mzoga ni mnyama aliyejifia mwenyewe, mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, swala, sisi tumeelewana, na wanyama wengine. Kafa mwenyewe, wewe unataka kutumia ile ngozi, sawa? Sio mnyama aliyochinjwa. Taharatu jildi almaitati, kutoharisha ngozi ya mnyama aliyejifia mwenyewe. Sawa sawa jamani? Anasema yatuhuru jildu almaitati, inatoharika ngozi ya mnyama aliyejifia mwenyewe, bidabghi, kwa kuifanyia dibaghi. Sawa? Dabghi tumeshaeleza ni kutoa nyama iliyoganda kwenye ngozi na mafuta yaliyogandia kwenye ngozi. Hii ndio inaitwa dabghi. Ukimchuna yule, kama ni mbuzi au ng'ombe aliyojifia mwenyewe, ukatoa ile ngozi ukahakikisha kwamba nyama zote zilizokuwa zimegandia kwenye ngozi zimetoka na mafuta yaliyokuwa yamegandia kwenye ngozi yametoka, hii inaitwa dabghi. Unaianika, ikikauka safi, wewe tumia. Unatumia kulalia, unatumia kukalia, unatumia kuswalia, ishakuwa tahara hiyo ngozi. Sisi tumeelewana? Anasema illa jilda maitatil kalbi, sawa? Illa jilda maitatil kalbi wal khinziri, isipokuwa ngozi ya mzoga wa mbwa na nguruwe. Hii hata ukidibaghi haitohariki, kwa sababu asili wao wenyewe ni najisi. Sawa? Anasema isipokuwa ngozi ya mzoga wa mbwa na mzoga wa nguruwe, hizi hazitohariki. Wama tawallada minhuma, sawa, na chochote kitakachozaliwa kutokana na nguruwe au mbwa, yani mbwa akazaa na nguruwe akazaa na mbwa, yule mtoto atakayezaliwa naye anabeba hukumu ya wazazi wake, naye vile vile haitohariki ngozi yao. Au min ahadihima, sawa, au min ahadihima, au aliozaliwa na mmoja ya nguruwe au mbwa. Walau ma hayawani tahir, hata kama itatokea mbwa akazaa mbuzi, sawa, au mbuzi akazaa mbwa, mzoga wake, ngozi yake haitohariki kwa namna yoyote ile. Yani mnyama yoyote mzazi wake mmoja, awe mbwa au nguruwe, huyo mnyama anabeba hukumu ya mzazi yule mbwa au nguruwe. Sasa kwa sababu mzazi wake ngozi yake haitohariki na mtoto wake ngozi yake vile vile haitohariki. Umeelewana jamani? Leo tuishie hapo.